Wiper, kuna DAP ya ndugu yetu Eugene Wamalwa. Kwa hivyo wao wanataka sasa ile pesa ya kusomesha watoto na ile ya kupatia wazee marupurupu ya shilingi 6,000 hivi ndizo wanatumia kununua wabunge ili kuhujumu hali ya demokrasia. Kwa hivyo wangapi wanasema tutalinda demokrasia yetu Kenya hii, nataka nione kwa mkono. Asanteni. Asante. Sasa nimpatie nani gavana? Peana kwa mama Martha Karua. Mama. Asanti. Abantu bami tombio more mwesi. Bio more naende. Leo tunataka kutuma ujube kwa serikali bandia ya Ruto kuambia ya kwamba sheria za Kenya na katiba ya Kenya wananchi watalinda kikamilifu. Na kama sheria inatumika, hutaweza kumnyanyasa Fred Matiang'i. Kama sheria inatumika, utamheshimu Matiang'i na uwaheshimu wa Kenya wote. Na uelewe, kama Matiang'i hana ulinzi, ujue hata wewe mwananchi hauna ulinzi. Kama ameenda kuvunja nyumba kwa Matiang'i, je, kwako si atakuja na tractor na kubomoa? Tulinde Matiang'i, tujue tunalinda haki zetu. Tunakuambia wewe William Ruto, hatutavumilia hiyo tabia. Ya pili, hatutavumilia kunyanyasa wananchi. Serikali iko na pesa ya kutelemusha bei ya unga. Iko na pesa ya kulipia kila mtoto Mkenya shule. Iko na pesa ya kuteremusha bei ya mafuta, gharama ya maisha ishuke. Iko na pesa ya matibabu. Hiyo pesa yote wewe na serikali yako bandia mnapeleka wapi? Hatuwezi kukaa kimya.